Yo pensé come this way. Come no no. Yo pensé yo. Oh my God. Yo pensé come this way. Come no no. Olivia penda na mpenzi, my bestie, awakukua. Ilivyo simama imara baby, my bestie, wakanza kuja, wanasema. Wanasema quarantine. Nilikuwa na wengi sana. Uongo. Ati nilingisha wengi sana. Uongo. Binadamu we batyo. Aleke we batyo. Come this way. My love, come this way. Come this way. Yo. Senga vili mutano. Tuko savana. Soda chips. Yei tutapata savana. Yei bia na mchomo. Yei ko savana. Yo, yenze mozorok sabado za toughest boy. Representing creation steepers. Yo, ngabili mutano, 25th December. Wote tuko savana. Yance. Come this way. Come no. Njoo.